السماء كيف رفعت. الله أكبر. الله نكشكرو مايمام يا مسكيت يتي يوتي كاتيكا كاونتي kwa sababu wakati tulipatwa na janga hili la corona tuliweza kushirikiana na hao pamoja kupitia muungano ya dini mbalimbali ili kutusaidia kuhamasisha wananchi na kwa kupitia hiyo kuhamasisha wananchi kupitia dini sisi kama kaunti tunashukuru Mungu hatukuathirika sana na kwa hivyo maimam wasimamizi wa misikiti yetu yote tunataka kuambia asanteni na tuendelee kuhimiza Sisi zote kama jamii tuendelee kusingatia masharti ya Wizara ya Afya kwa minajili ya mambo hii ya corona. Tafadhali tunawaomba wakati mnaenda kusherekea tuendelee kuvaa barakoa, tuendelee kuweka social distance na pia tuweze kusanitize ndio tuweze kuendelea kupunguza usambazaji wa virusi hii ya corona. Tunashukuru hali ya amani. Sisi tumejua kwa ile miaka tumekuwa kwa kaunti hii. Tumejua penye umati mkubwa wa Waislamu wako, hakuna ufisadi, hakuna chochote kibaya. Kwa maana nyinyi ni watu ambao mnaamini Mwenyezi Mungu na mnatia maanani sana mambo ya maombi. Kwa hivyo tunajua japokuwa dunia yote iko na changamoto la corona, tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutuondolea na atusaidie tuweze kuvuka wakati mgumu sana ambao dunia yote ina mara shida. Tumewasiliana mara mingi na imam wa jamia mosque kwa masuala ambayo mlikuwa mnahitaji mambo ya cemetery ni mambo tumefuata tumekuwa na ugumu kidogo kwa sababu ile ardhi tulikuwa tunaomba ni ya Kenya Forest Service lakini tumekubaliana tutawazilisha maombi yetu kwa waziri Tobiko ili serikali kuu pia iweze kujadilia kuona vile wataweza tusaidia. Sisi kama serikali ya county bado pia tunatilia maanani hadi tulitoa kwa mnajili ya shule ya umma ambayo tulisema bado tutafuatilia tuhakishe tumepata ardhi mahali shule mzuri itaweza kujengwa. Ni wanafunzi wetu waweze kupata masomo ya taifa na pia wapate masomo ya dini na inchi ambayo inaabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo inchi itaenda mbele. Kwa hivyo sisi kama serikali tunawaambia bado tutashirikiana na nyinyi na tunaendelea kushirikiana na nyinyi. Sisi tuko pamoja na serikali yetu, hatuna ikhtilafu yoyote, tunafanya kazi pamoja na governor wetu bwana Mandago na tunamshukuru kwa ile kazi ambayo anafanya. Ameshaguzia issue ya cemetery, tulikuwa na shida na sasa hivi iko katika kusuluhishwa. Na tunapata usaidizi kutoka governor wetu na inshallah wakati karibu tutapata ardhi mpya ya kuitumia kama cemetery. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki nchi yetu ya Kenya, aibariki kaunti yetu ya Uasin Gishu, tuishi katika maisha mazuri na vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee jangwa la corona ambayo imeleta shida kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya na dunia mzima jumla. Allah atuondoshee na maisha yarudi kama kawaida. Na mimi nataka kuambia asanteni sana kama Waislamu katika kaunti hii kwa kushirikiana na sisi kama serikali ya kaunti. Hatujakuwa na ugumu wote hasa wakati hii ya janga la corona kwa kushirikiana kuhakikisha zote tunafanya bidii kuzuia usambazaji. Sisi kama serikali tutaendelea kufanya kazi na nyinyi na kushirikiana na nyinyi ili kaunti yetu iweze kunawiri. Na tunawashukuru kwa sala ambayo mnasali swali kwa ajili ya kaunti, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya viongozi. Mwenyezi Mungu atatusaidia kuendesha kaunti hii kwa njia ambayo inalete manufaa kwa wananchi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الله أكبر الله
Allahu Akbar. Allah.